Okay, mama. Sasa tupo wakati wa kiangazi. Maji kidogo. Okay, maji kidogo mvua yetu inakuja. Hiyo hiyo. Huku hapa tunaweka. Hawa wakunywa. Angalau pamoja na mambo haya kafika kabisa huku yanasongezwa hata hapa. Unabaki analia. Hii inakuja haya. Nao baada ya kilimo wangu. Hapa hao wabari wanaweza kusogea jirani hapa. Baada ya kusogea kama kilomita walizosema 20 siku 3 wakao